não tô ensinando. Poa, baby. Uko wapi? Niko town inapata lunch. Wow, unarudi saa ngapi? Nina njaa pia. Naomba uniletee msosi. Narudi baada ya nusu saa. Nikuletee nini? Niletee chipsi kuku, sausage, mayai manne ya kukaangwa pembeni, baga, pizza, cocktail ya wei baridi, mkate wa moto kwenye ile bakari wanapenda, na maji ya kunywa ya Kilimanjaro. Umesahau viti, meza, masufuria, sahani, beseni na vijiko. Kwa nini bila? Naona hutaki kula. Unataka kufungua hoteli.